Naam, kwa wasaa mwingine, karibu katika Samuel Online TV.com. Mimi kwenye naitwa kwa Gravis Morris, nikiwa na mgeni wangu hapa, bwana mdogo anaitwa This is Kashi and we are in Samuel TV Online.com. Sure. Na mara kwa leo tumewapeleka wajamaa kwenye kituo kikubwa cha kupeleka watu mwezini ambacho ni cha NASA, ndio maana hapa kuna upeke fulani. Haya, moja kwa moja tukipita katika haraka haraka, kwa maana tunaharaka sana. Tumapeleka jamaa kwenda kufanya uchunguzi fulani kuhusu, kwa sababu wazungu wameplana tu kwenda kuishi mwezini miaka inayokuja, kama sijui kama miaka mitano, miaka zaidi ya mitano au miaka mamia sijui, lakini wazungu wameplan kuishi kwenye mwezi na hilo jambo litawezekana kwao, kwa maana bado wanavumbua vyuma, na tukaamua kumtuma jamaa Isaac Amuri atakuja kutuelezea moja kwa moja kutoka katika kituo kikubwa cha kupeleka watu mwezini ambacho ni kinafahamika kwa jina la NASA. Hivyo kwa hivyo tutaongea naye moja kwa moja, yani namaanisha online. Karibu sana Isaac. Yetu tumealikwa hapa nchini Houston katika kampuni ya NASA kuja kuangalia siku ambayo wanasherehekea siku yao ya kwenda kwenye mwezi. Unajua miezi michache iliyopita walienda walipeleka watu kwenye mwezi, sasa leo tumealikwa hapa tuje kuangalia siku yao wanaosherehekea. Tukiwa hapa tutazidi kuonyesha hali halisi jinsi ilivyokuwa hapa na jinsi wanavyosherehekea siku yao hii. Sasa basi nitaendelea jinsi nitakupatia picha mbalimbali, video mbalimbali na vitu mbalimbali tu ambavyo nitakuonyesha hapo katika siku ya leo, jinsi wanavyosherehekea, na tutazidi kutembea. Ngoja hata tuanzie upande wa watoto huku, afu naenda upande wa wakubwa, afu tutasikia kule baadaye, tutakuwa na watoto rasmi. Kwa video sinema pale, lakini mimi kwa macho mawili nimeenda pale nikashuhudia, nikaangalia yale kamera, zile kamera zao zile. Mwezi kuna hali ya hewa, kuna udongo, kuna nini, lakini tumejaribu kuuliza baadhi ya maswali. Tumeuliza hivi, kweli ambacho mnakusudia watu waende ishi kule mnaonaje? Lakini wametujibu kule hakuwezi ishi mtu, kwa sababu hali ya hewa ya kule ni mbaya kwanza, ila wanaangalia jinsi itakavyokuwa huko mbele, lakini bado wana akili hizo. Najua hapa watu kuna wafuatiliaji wa sasa wengine watakuja kujoka na nili. Bwana Gravis, nikiwa hapa katika kampuni ya NASA nchini Houston, Texas, katika Samuel TV, ambako nilitumwa leo na Samuel TV kuja kufuatilia katika kampuni wanataka nini, ila wanataka nini, wanakusudia nini katika mwezi huo, na wanaandalia watu nini. Unajua kuna watu walielekea kwa miezi mitano iliyopita mbele, na hivi wanawapatia taarifa hivi, na wanakuwa wanaona vitu hapa kwenye mwezi, hivi wako live kule kwenye mwezi, wana watu wao wanatumia video, wanashika picha, kila kitu wanatuma huku, wanaendelea kupata watu taarifa ya bali. Sasa mara kwa sababu hali hiyo ni mbaya, unajua baridi nina kuja sasa kulingana katika kipindi cha baridi. Gameplay, ninakupatia taarifa hii kwa sababu nimekuja hapa, nimejaribu kuuliza baadhi ya maswali, na kifika muda tutawapatia baadhi ya maswali ambayo tuliuliza, na tutajaribu kuuliza kama kule kuna uwezo wa kuishi, kuna wanyama ambao wako kule, wakasema dalili za mnyama nini bado hakuna, lakini wanataka kujaribu kuangalia dalili za maji. Ukibahatika kukiwa maji tu, basi kila kitu bomba, lakini hali ya hewa tu watafanya mambo yao, kwa sababu unajua hao wezi kwa mambo yao ni watu wajabu sana, inabidi tujifunze sana vitu wanavyofanya, na vijana wenzetu tujitume sana, tusije tukajichanganya tu, tusiwe kama wale wengine walioyakosa na kama walibarikiwa lakini wakayachezea. Lakini kama wamebarikiwa, kijana jadi kujikaza mawili matatu, na sisi na sisi tujenge historia, na sisi tujulikane kama kweli, na sisi hata baada mmoja wetu kwa sisi, kwa taifa letu, mmoja akibatika amekuja kutumika katika kampuni hii, au naye anashika chumba kama vile na kutupatia taarifa za huko mwezini, itakuwa ni vizuri sana. Asante sana Graves, mimi naitwa Isaac hapa chini studio, tunaweza tukiwa na mengine mawili matatu ya ndio ambayo utahitaji. Tuko hapa bado tunaendelea kuuliza maswali, tunaendelea kurekodi baada ya baadhi ya mambo hapa. Asante sana.